Kwa mimi nakurupuka. Yaani nakurupuka tu ovyo. Alitaka niwe mwanamke wa aina gani? Alitaka niwe mwanamke wa aina gani? Ina maana anifanyie madudu mimi nimwambie, wala baba, wala baba. Mimi si mwanamke wa aina hiyo. Kaanika mambo yake yote, dunia nzima inajua. Sasa sijui ndo utandawazi au ni vipi sielewi. Unatakiwa unipe pesa. Umelala kwangu wewe sio mchumba wangu wala mume wangu. Unatakiwa ulipe pesa ambayo umesave ambayo ungeenda kulipia guest. Hicho kitu kitakukosti katika maisha yako. Na utajutia mpaka hata kwa nini nilala kwenye kitanda chako. Biblia inasema ukweli umweka mtu huru. Tatizo la Flora shimo lake kaliacha wazi. Kila mtu analiona. Kwa hiyo alichokifanya huyu dada ni sawa kabisa. Ndoa yangu, Jumatatu mpaka Jumatano, ndani ya Mambo TV Swahili.